kuna gazeti moja ya Champion. Gazeti inaandika vitu ya ovyo sana sana, kufatana wa kusainisha wachezaji. Si, wachezaji wote gazeti ya Champion inaongea, inaandika tokea juzi, wanasema vitu mingi ya kusema kama wachezaji fulani wa Zimbabwe, Gor Mahia, wapi. Vitu yote ya uongo, vitu ya uongo. Sina hata mchezaji moja alisanya, hakuna hata journalist moja au mwandikaji moja anajua mambo yetu ya kusanya wachezaji. Siasanya hata mchezaji moja wa Zimbabwe, hata wala siasumulia hata na mchezaji moja wa Gor Mahia, mchezaji wa Kenya, mchezaji wa Rwanda. Hakuna hata mchezaji moja mwenyewe alisumulia naye katika wale wachezaji wote wenye gazeti ya Champion inasema. Na ni uongo, hakuna mchezaji mwenyewe alisanya, ni vitu yote ni uongo.